kwenye teknolojia 360. Leo ningependa kuongelea ni vitu gani unahitaji kuvi-consider kipindi unafikiria kwenda kununua kompyuta. Sawa. Nitakutajia haraka haraka huko nikiwa nafafanua ili itakusaidia kama una mpango kununua kompyuta hivi karibuni. Sawa. Cha kwanza ni aina gani kwanza ya kompyuta unayotaka? Kuna wengine wanataka zile tunaita desktop ambazo zinakaa sana majumbani, ni kwamba hauwezi kutembea nayo. Kuna wengine wanataka laptop ambazo anaweza akatoka nayo sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwanza ni aina gani ya desktop inafaa sana kwa sehemu kama maofisini, ambapo utaki kabisa kompyuta yako itoke nje ya ofisi, lakini laptop ni kama smartphone, kwa hiyo unaweza kutembea nazo popote. Sawa. Hicho ni cha kwanza. Alafu kingine ni kwamba unatakiwa kujua bajeti yako. Sasa bajeti yako ikoje? Kwa maana kompyuta ambazo zina ufanisi mkubwa sana na pia bei yake inakuwa ni kubwa zaidi. Kompyuta zenye ufanisi mdogo bei yake inakuwa ya kawaida. Kwa hivyo ni vitu pia vya kuzingatia kipindi unataka kuchagua na kompyuta kwenda kununua. Kingine ni twende sasa kwenye vitu ambavyo kidogo vinakuwa technical. Kingine ni kuna kitu tunaita processor. Sawa. Processor gani ambayo unaitaka? Kwa Tanzania processor ambazo zinapatikana mara nyingi ni za Intel. Japokuwa kuna wengine wana AMD zinapatikana, lakini Intel ndio huwa tunaziona mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza pia kuangalia ni aina gani ya Intel ambayo unaitaka. Kwa mfano kuna ambazo ni maarufu sana, kuna Intel labda kwa i3, kwa i5, kwa i7, kuna kwa i9 sasa hivi. Sawa. Kila namba inavyoongezeka pia na ufanisi unakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa i9 ni kubwa kuliko 7, 7 ni kubwa kuliko 5, 5 ni kubwa kuliko kwa i3. Sasa pia inategemea sana wewe kitu ambacho unataka kwenda kufanyia. Kwa mfano mimi kompyuta ambayo naongelea hapa mbele yangu, hii kompyuta mimi naitumia kwenye vitu vya kawaida tu. Situmii mimi, ni programmer pia, lakini kwenye kufanya programming natumia kompyuta nyingine. Kutengeneza labda applications za simu natumia kompyuta nyingine, kwa sababu hii kompyuta kama unavyoona hapa ina gigas 1.7, alafu ina RAM ya 8, alafu ina Core i5. Kidogo hii huwa iniwezeshi, haifanyi kazi kwa ufanisi kwenye programming nazofanya mimi. Kwa hiyo nayotumia ina RAM ya 16, ni Core i7, na alafu ina gigas kama 2.5 2.5. kwa hiyo hii kidogo ina ufanisi kuzidi hii. Kwa hiyo inategemea na wewe sasa vitu unavyoenda kufanya. Wengine kama unacheza magame aisee, kama ni wewe ni magame utahitaji something labda Core i7, Core i5. Na pia kama ni mtu wa gaming sana, unaweza kuhitaji pia ukawa na hizi ambazo tunaita graphics card. Tutaziongelea mbeleni hapo. Sawa, graphics card. Kwa hiyo processor, aina processor ni vitu vya kuconsider sana. Kwa mfano desktop nyingi sana utakuta labda zinauzwa na Intel dual core. Sawa. Dual core hizi ni za kawaida sana, lakini hazina ufanisi mkubwa kuanzia Core i. Mimi ningependa kushauri watu kuanzia Core i3 at least na kuendelea. Sawa, zinakuwa ni nzuri zaidi. Alafu kitu kingine ni kitu tunaita memory hapa, installed RAM, random access memory hapa. Sawa, mara nyingi sana tunaijua kama RAM. Sawa, RAM inasaidia nini? RAM hii bwana, hii ndio inasaidia kukumbuka kwa programs zinazofanya kazi. Kwa hiyo RAM ikiwa kubwa, ufanisi wa kompyuta pia unakuwa mkubwa. Kwa mfano hii ni 8. 8 ni nzuri zaidi kuliko zile kompyuta za kawaida ambazo tunaziona mtaani, kama zile zenye RAM ya 4. Sawa, nyingine zina RAM ya 2, nyingine 1 kabisa. Sawa, zamani tulikuwa tuna RAM hadi za 128 MB, lakini sasa hivi tuko kwenye GB angalau. Kwa hiyo RAM ikiwa kubwa, ufanisi unakuwa mkubwa. Kama una matumizi ya kawaida tu, 4 inawezekana ni ya uwen, lakini 8 ndo standard. Sawa, lakini kama wewe ni mtu ambaye unatumia vitu ambavyo ni complex sana, unaweza kuhitaji 16, 32, ikibidi hata 64. Sawa, unaona. Alafu kitu kingine bwana tuongelee ni storage sasa, yani utunzaji wa data. Sawa,
drive utakayotumika ni ipi. Sawa, kuna aina mbili ya drives. Kuna hizi tunaita hard disk. Sawa, yani ni HDD hard disk drives. Sawa. Alafu kuna nyingine zinaitwa solid state drives ambazo ni SSD. Sawa. Sasa tofauti yake ni nini? Tofauti ni kwamba ni namna tu hizi diski zinavyofanya kazi. Hii ambayo ni HDD mara nyingi inakuwa ina kama kitu fulani ambacho kinazunguka ndani. Kwa hiyo kama wewe ni unapenda kwanza kompyuta iwe imetulia kabisa silent, kidogo kwa HDD sio nzuri sana, maana huwa zinaunguruma sana. Kwa mfano kama ya Kongo hapa haiungurumi kabisa, maana ni SSD. Sawa. Alafu pia SSD ina ufanisi mkubwa sana, iwe kwenye kuhamisha mafaili, iwe kwenye kufanya tu kazi za kompyuta kama kawaida, yani zina ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo ukiwa unaenda kununua kompyuta, zingatia pia SSD ni nzuri sana sana, yani sana kuliko HDD. Kwa hiyo lazima ujue, sawa, je, kitu ambacho unaenda kununua ni nini, SSD au HDD? Sawa. Namna rahisi ya kujua kama hiyo ni HDD au ni SSD, sawa, unaweza tu ukaangalia hii sehemu ambapo nimeenda hapa, nyingine huwa zinaandikwa kabisa kwamba hii ni SSD. Afu pia unaweza ukamuuliza yule, na kuna njia nyingi tu hadi za kutumia program. Maybe nitatengeneza video nani siku zijazo namna ya kuzijua vizuri, lakini SSD ni nzuri zaidi. Sawa. Alafu pia kingine ni kwamba kuna vile vitu tunaita optical drive, yani labda kama wewe ni mpenzi wa kuweka CD kwenye kompyuta, lakini kwa kompyuta za kisasa siku hizi CD ni teknolojia ambayo ni ya zamani. Kwa hiyo kompyuta mpya siku hizi hazina sehemu ya kuweka CD. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi labda unataka kuban CD, au inategemea na kompyuta yako unataka kuifanyia nini, lakini kama ni desktop na una mpango labda wa kuwa na ban CD huko kijijini ulipo, I say unahitaji kitu ambacho kinaingiza CD. Sawa. Hii unaiona hapa mbele yangu, mimi haina CD kabisa, na mimi kwa kweli mimi sihitaji CD. Kitu kingine ndio hicho ambacho nilikwambia mwanzo kwamba kuna kitu kinaitwa graphics card. Kwamba kama kuna baadhi ya vitu, kwa mfano magame au kuna baadhi ya program pia huwa zinahitaji uwezo mkubwa sana wa kompyuta kufanya kazi. Kwa hiyo yani kuna kitu ambacho huwa kinaongezwa kinaitwa graphics card. Anyway, hicho kinadii sana na graphics. Mara nyingi sana labda kwenye video editing na games ndio hicho kitu kinatumika. Kwa hiyo kama wewe ni fan sana wa game, I say nategemea ukienda kununua kompyuta sasa hivi ukute imeandikwa Nvidia labda uone. Nvidia of course ndio wako vizuri sana kwenye graphics. Sawa. Kwa hiyo hiyo nenyewe ni kitu cha kuzingatia. Kwa hiyo kama unapenda game, I say tafuta vitu ambavyo vina graphics card. Pia kitu kingine ni ports. Hizi ports tunaongelea, wewe unapenda ports zipi? Labda unapenda kuchomeka flash, cause zina ports za flash. Kuna nyingine zina type C ports. Sawa. Mimi hii computer unaiona mbele ina type C, na mimi type C ndo naitumia sana connect kwa simu yangu ina type C pia. Kwa hiyo inakuwa ni afadhali zaidi. Alafu kitu kingine ni kwamba labda kama unapenda HDMI, kama wewe ni mtu ambaye unapenda sometimes uconnect TV kwa kutumia waya, HDMI inahusika. Japokuwa siku hizi kuna unaweza ukacast tu ikafanya hivi vitu wireless kwa TV ambazo zina support sasa hizi smart TV. Kwa hiyo ports pia ni vitu vya kuangalia. Hakikisha pia kuna kila port ambayo unahisi unahitaji kwenye matumizi yako. Alafu kitu kingine pia ni monitor. Kuna monitor bwana zinatofautiana. Kwa laptop mara nyingi tunakutana na za inchi 13 au inchi 15. Kwa hiyo inategemea na ukubwa na ndogo zaidi. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka iweje. Sawa. Yani wewe unataka ukubwa gani wa PC yako hiyo. Kwa hiyo monitor ikiwa kubwa, kwa muda mwingine unaweza hata keyboard ikawa kubwa, ikawa ina specific kabisa buttons ambazo tunaita numlocks. Sawa. Ambazo zitakufanya utumie vizuri kwa urahisi zaidi. Kitu kingine pia ni
pia ujue sehemu gani ya kwenda kununua. Sawa. Kwa mfano mimi nilipo niko Mwanza, Mwanza kidogo aise kompyuta nzuri nzuri hazipo. Mara nyingi sana naziona da au vipi. Kwa hiyo unaweza kama uko mikoani pia unaweza kutafuta mtu. Naamini kompyuta nyingi zinapatikana da kwa kweli aise. Kwa hiyo hivyo tu ndo vitu ambavyo nahisi unatakiwa sana kuvijua. Sawa. Kwa hiyo kama umependa video hii, usahau ku like hapo, alafu tukutana tena siku nyingine. Bye.